Chuo cha RCM inayofuraha kualika wanafunzi wote kwenye sherehe yetu ya mahafali walihitimu katika masomo yao ya CPA, ATD na BDA. Sherehe hizi zitafanyika Disemba tarehe 13 mwaka huu 2024. Wanafunzi ambao watafuzu siku hiyo ni lazima wawe wanafunzi wa CPA waliomaliza na kufuzu BDA, wanafunzi wa ATD waliomaliza masomo yao, wanafunzi wa CIFA waliomaliza na kufuzu financial modeling, na pia tunawakaribisha wanafunzi wa kibinafsi waliofuzu katika masomo yao. Malipo ya sherehe hizo ni shilingi 3,500 pekee, na pia unaweza kulipa kwa awamu mbili ya shilingi 2,500 na kumalizia malipo yako ya shilingi 1,000 kabla ya tarehe 15 mwezi huu wa Novemba. Ada ya shilingi 3,500 inajumuisha mavazi, chakula na cheti cha kumaliza masomo kutoka RCM. Nafasi za kuhudhuria zimeanza kuwekwa na tunakusihi uchukue nafasi yako mapema. Malipo ni kwa paybill 62428 39, account in graduation. Baada ya malipo, tafadhali tuma ujumbe wa M-Pesa kwa nambari 0719525000. Tunasubiri kwa hamu kusherekea mafanikio yako pamoja.